Maedoano, sawa na wewe, na anakuamini, sawa. Ya pili ni kwamba tunazungumzia mambo ya nini? Kuamini product yako unachokiuza. Lazima sales, kama wewe upo kwenye kiwanda cha kuuza, kama uko kwenye dunia au tuseme jamii ya kuuza, lazima uamini product yako. You need to believe in product. Kama unachokiuza ukiamini, hamna mtu ambaye atakuamini, kwa sababu dunia inafanya kazi namna hiyo. Dunia inafanya kazi kwenye tunasema Vertox, simeelewa? Dunia inafanya kazi kwamba unapotuma, sio unachokiongea, unachokituma kutoka, unachokifikiria ndani yako ndio kinachokupa majibu, sawa jamani? Kwamba unachokiwaza kinatuma ile tunasema zina inatuma mawimbi duniani, inatuma message duniani, sawa? Kwamba ukiwa nauza biashara ya teknolojia ama teknolojia nini exact, okay, attended solution, maybe the attended solution anaziuza kama za China, kama suda nini, nauza tuni mali tukoni kazi, hautafanikiwa mo, sawa? Hautafanikiwa mo, simeelewa? Hata kama uze kitu ambacho kwamba dunia zima akiamini, lakini ukawa na kiamini, dunia zima itakufuata upande wako, sawa jamani? Kwamba cha kwanza ni kwamba wewe ukiamini kitu ambacho unachokiuza, ukiamini na kuamini kwamba suluhu yake kwamba nini, kwamba italeta matumaini, italeta ukombozi mkubwa kwa watu, sawa jamani? Kama uamini kwamba mikopo itatatua nini, masuala ya kijasiriamali, masuala ya kifedha ya watu mbalimbali, wewe tunatoa tu mikopo, simeelewa? No one will trust you, no one ambaye atakuja kukopa kwako, sawa? Ukimwona mama mwenye tuseme wala mama ambao wanamamalisha, simeelewa? Wewe unaona kabisa hawa watu ambao wanahitaji suluhu yako, simeelewa? You feel that pain and that moyoni mwako lazima ufeel, ili naye shauko huyu mtu sisi efeo tupo kwa ajili yake, simeelewa? Suluhu yangu ambao ninayo ndio dawa yake, sawa jamani? Lazima uwe na hiyo hali, simeelewa? Kama una hiyo hali ni kama kazi bure, sawa jamani? Kama unauza training, sio hivyo? Unakuwa kwamba nini, uamini ile training yako kwamba itaenda kuleta total transformation kwenye nini, organization na mteja. Ukiangalia makampuni hivi na una yote unayatamani, unasema wow, haya makampuni kwamba nini, haya makampuni yanahitaji suluhu yetu, yanahitaji product yetu, yanahitaji training yetu, yanahitaji solution zetu. Without our solution, haya makampuni yanapoteza sana, sawa jamani? Without our solution, haya makampuni yanapoteza sana. You feel kwamba kampuni hata kama siku ikosa kuzuria tu, una feel pain, sawa jamani? Una feel pain ile kwamba mteja amekosa kidanga, uzuria training ingawa peka mbali sana, lakini tu amekosa. Yani unakuwa na ile hali ya ndani ya kuamini kitu chako kwamba inaweza kubadilisha maisha ya watu na kufanya maisha dunia ikawa pahala pema, dunia ikawa pahala pazuri, na ukaweza kusoma na kufanikiwa sana. Na kitendo cha wao kukosa kupata huduma yenu kwamba nini, kwamba inawasababishia kwamba wao ni changamoto nyingi, sawa jamani? Hiyo ni stage, hiyo ni hali ya tatu. Muuzaji yote duniani ambaye nimeclassify kama sales immigrant, kama sales immigrant, kama ujaenda kuuza kwa mteja ulikuwa qualify. Ku qualify client is everything. Kama uqualify wateja, at the end of the day utakuwa umefika stage kubwa ya mwisho, alafu then kwamba unakuta kwamba umemtaja hata kwa style ku spend muda na yeye. Sawa? So, qualifications everything when you're going to take a qualify wateja. Kama unauza hizi barometric measurements, hizi attendance screening, kwamba unakuwa qualify wateja katika ile stage ya kwanza kabisa. Hamna sales immigrant yoyote ambaye anaenda kwa wateja, anaenda kuuza bila ku qualify wateja. Kama unauza mikopo unakuwa qualify wateja, sawa jamani? Kama unauza training unakuwa ufanye u qualify, simeelewa? Are they willing, are they able, je wanatumia product yangu? Kwa sababu lengo la kuuza, simeelewa, ni kutatua suluhu, simeelewa? Sio kuuza tu mteja amenunua ndio unafurahia, no, ni kutumia ile product.
Je, watu watatumia hizi environment nini hizi zinaitwaje? Attendance solution. Simeelewa? Je, wana uwezo wa kutumia hizo? Simeelewa? Kama hawana, umeuzia, imekaa tu pale mezani kwa wajitumia. Miaka yote wao ni failure pale. Hata kama umpata hela. Sawa jamani? Kwa hiyo wanakuwa qualify. Kwa sababu utatoaje testimony? Utatoaje good testimony story? Kwa sababu ili kwamba uweze kuqualify kwa sales immigrant lazima uwe na good testimony story. Utazipataje? So hiyo ni kama umepata hela one time and then mara nyingine ya upati tena. Sawa jamani? Mfano utakuwa umepata hela tu ile mara kwanza afu ile mara nyingine kwa sababu hamna mteja hata kwa hati ya deal of the day. Kwa hiyo unatakiwa qualify. Sawa vizuri jamani? Eh? Qualify is everything. Sawa? Kwa hiyo qualify ni kila kitu. Kama hujo qualify wateja ni kazi bure. Another idea ya sales immigrant yoyote duniani lazima afanyeje? Kwamba tegemee mazuri. Kuna mtu anaenda kwa wateja anategemea tu mabaya, anategemea damu mteja mabaya. Mimi nikaenda kwa wateja na hapa na yeye na kwale nipo ndani ya gari kwamba nafikiria mteja na mabaya atafurahia, atakuwa excited, atakuwa kwamba hata baada ya suluhu yangu, baada ya kupata solution yangu atakuwa yani super excited. Sio, umeelewa? Unaenda kwa mteja unategemea da, unaenda kujaribu tu deal kwamba da itaweza kukubali au kukataa. Hauna ile hautegemee mazuri. Kama hautegemee mazuri, yani atategemea atakuwaona wote mazuri yatatokeaje kwako. Ni muujiza. Sawa? Lazima utegemee nini? Mazuri. Sawa? Kila dakika ukienda kwa mfiti, usiende kwenye meeting au ukaenda kwenye hizi cup of coffee au lunch na mteja kwa bila kutegemea mazuri. Lazima utegemee good results. Lazima utegemee mambo yatatokea ni mazuri. Mimi leo nilikuwa nenda kwenye meeting na mteja. Kabla sijaenda kwa mteja kwa nafikiria vizuri. Lazima utengenezee kwamba kwa sababu ile kama hujakutana naye, lazima ufikirie vizuri, uwaze vizuri kwamba uwaze kwamba huyu mteja nikutana naye kwamba atafurahia maongezi na baada hapo kwamba huduma kwamba alikuwa ataipata kwetu inakuwa imetransform organization yake yote na pia kwamba at the end of the day. Kwa hiyo unategemea mambo mazuri. Sio mbele aliofika kweli, unajua zile ni vibration azituma kwake kabla hata hujakutana naye. Especially zile nusu saa kabla hujakutana mteja. Lazima utume zile vibration zinamfikia automatically kwa sababu nature ndio inaoperate. Sawa jamani? Nature inaoperate hivyo. Simeelewa? Sawa jamani? Hivyo hivyo ni kama vile unapotafuta mke au unatafuta mume. Simeelewa? Inakuwa hivyo hivyo. kwamba unakuwa na zile ile ile vibes. Simeelewa? Unashangaa, "Eh, wewe ndio kwanza kuanza." Simeelewa? Hapo ndio kazi kule. Mtu wewe kama niloteshwa na Roho Mtakatifu, hata Roho Mtakatifu hata usiki. Roho Mtakatifu kaja na sio kama mambo ya kiroho. Ni ulituma tu ile vibration web then zile ninasema zile vibrations za nini? Post zile message ulituma kwake akaipokea kaipi. And then akaona wewe ndo yeye mwenyewe. Sawa jamani? Baki Roho Mtakatifu anahusika na mambo ya kiroho, formless. Sibele kuungana naye kwa kitu kimoja. Sawa, mambo ya mwili haya sidhani kama yanahusikana sana. So, kwa hiyo hiyo ni tabia ya ngapi? Ni tabia ya nne. Sawa jamani? Kwamba katika muuzaji yoyote anategemea resistance. Resistance ni kitu cha kawaida kuuza. Sawa jamani? Resistance ni kitu cha kawaida katika kuuza. Kama ukienda kwenye mauzo yoyote kama hujapata resistance, so hiyo maybe umekutana na wrong client. Always, yes. Hiyo resistance ina tofauti gani na rejection? Rejection na resistance kwamba vinafanana kiasi fulani. Rejection kwamba mteja atakureject. So umeelewa? Atakataa kufanya kazi na wewe. And then kwamba resistance ni mteja anakuwekea objection mbalimbali na resist kwamba kununua na kushindana kuchangana kuwa na kupa changamoto. Sio, umeelewa? Anakusumbua. Sio, umeelewa?